Excuse me, Peter, please. Go. Hii mambo ni kwa kwanza. Wote kwanza kuambia. Habari yako? Watu wetu ambao wameaga ni kwa sababu kulikuwa na kashfa ilikuwa imefanyika. Inasemekana TV iliibiwa kwa hii shule. Na kesi ilikuwa ifanyike kesho. Na wale ambao walikuwa waende kotini ndio wale wameuawa. Na inasemekana ya kwamba principal alikuwa maambiwa wenye wameiba TV. Tunaomba principal wherever you are. Sisi ndio tumepoteza kama Kivaywa sub-location, kama Matete sub-county. You have lost nothing. Tuambie wezi walikuwa kina nani na wabebe musalaba ambao umefanyika leo. Tunaomba serikali. Wakuja hapa hivi wafanye utafiti. Na wanapoanza kufanya uchunguzi hapa hivi, huyu mwalimu mkuu asiwe ndani ya shule. Kwa sababu kuna tena wale Watchman ambao wamepaki kwa hii gate ambao hatujui nao watalala wapi leo. Kwa hivyo wakati hao watu wameuawa watchman wetu, principal alikuwa ndani ya shule na amekaa huko mpaka wakati ambapo mili imetolewa nje, ndio tunaona anatokezea kwa nyumba yake akienda kuulizia na funguo za shule ambapo hajui kwamba wafanyikazi wake wamekufa. Sasa sisi tunaomba ya kwamba huyu principal afanywe uchunguzi, waangalie mahali alitoka, waangalie mienendo yake na atuambie watu wetu wamekufa kwa njia gani. Wameuawa kinyama. Na tunaona ni kama principal wa shule hii, tingi alipokuja hata jamaa hapo wiki mbili. Lakini tumeona kitendo ambacho hatujawahi ona duniani hii. Tunaomba ya kwamba principal wa shule hii abadilishwe ili serikali inapoanza kuendelea na uchunguzi. Tunahitaji watoto hata waende nyumbani. Mufanye utafiti sisi kama wakaaji tupate kujua kifo kimetoka wapi na ni kwa nini. Maana ni uchungu, wale ambao wamefariki ni watoto wetu. Na kama Kivaywa sub-location, we are mourning. Tunalia na tunaomba serikali isichukue muda, maana sisi kama wananchi tumesikia fununu. Hao security ambao wameuawa saizi wamechinjwa kinyama. Mara ya kwanza wameshikwa wamewekwa ndani kwa sababu ati vitu vimepotea kwa shule. Kuna uwezekano ya kwamba principal ndio mwizi wa kwanza. Kitu cha pili, principal ako ndani ya hiyo maneno. Kitu cha pili, security wetu ambao ni polisi wa Matete wanaangalia mambo na mask, lakini ulinzi hawako. Wanashika mambo wa pombe. Kitu cha tatu, mambo wa pombe. Kitu cha tatu, kwa nini wanaangalia pombe lakini mtu akichinjwa wanaachilia pale? Kugundua leo ya kwamba Kivaywa High School haina CCTV. Yeah. It is very shameful kugundua kwamba Kivaywa High School haina alarm. Yeah. All this year. Nastuka kwa siku ya leo asubuhi saa 12 nasikia ati
mtoto yangu ameuawa. Kukucha kutoka nyumbani mbio kukucha kufika hapa kweli nakuta mtoto amelala. Ni usuni kubwa sana, nimesikitika sana. Baada ya Hurunika kupotea walishikwa. Wakapelekwa huko Matete. Alafu tukaenda huko. Wakasema msipotoa pesa ya bond hawezi kuenda nyumbani. Tukatoa. Tulitoa shilingi yenye tumeandika huko ni 5,000. Alafu tulipotoa tukakuja naye. Na ofisa alituambia ati nimempea siku kufikia ichuma ijayo. Ndiyo likuwa natakana wakiongea na hawa etmas na hawa shule wakisikisana. Ndiyo arudi huko watoe huko kesi kama hawa wamekubali kununua TB ingine. Hata hawa walisutukia tu kama wameibiwa. Kwa sababu likuwa nasema ati likuwa na kwa nyumba ya mamukuli hapo. Watoto wanafunzi huwa wanaolea hapo. Na wakitoka wanaiwajaa tu bila kufunga. Haifungwingi, hata mlango yenyewe haifungwi. Wanawacha tu hivyo, bila alinieleza. Na kwa bahati mbaya, tukasutukia tu imeibiwa. Na sisi tumekaa na wenzangu, tumesikizana. Naona wacha tuende tusungumuse na shule. Headmaster akikubali, tununue TB ingine. Na sisi tuendelee tuwajane mambo ya kuenda kwa kotini, kuenda kusukumana huko hadi magesi.